Nerushini wagatano kiroko. Itura ria makuka kaunti ya Kitui. Itu ria kima koke huiruwa nigikeno. Retirire hera itura iniririamu. Haha neho itoi ithatu iria ciorire njera ya Kamĩtĩ. Maranyite iruo. Turashemania na nyamai kalenga. Noria nemu nini washifu wa itura ria makuka. Akehidhuri ate Abdala Masharaf, Joseph Odhiambo na Muhammad Abakar. Makinyire itura riri wakeri. Dhudha waku rajera kiumia tariki 14. Kutoka Kamĩtĩ direct, tulikuja Machakos. Nikamwambia okay. Na mulipo toka Machakos. Akanaema Machakos, tulichukua gali ya abiria. Tukaleto Kitui. Hapo automatic, nimekuja kujua kwamba kumbe Kamĩtĩ. Hawakuwa metoka na gari ya abiria. Jusasa ziwa menielezea, Machakos ndiyo walichukua gari ya abiria. Ndiyo ikawaleta Kitui. Okay, sawa. Walipo niambia wamechukua gari ya abiria kutoka Machakos kuja Kitui, nikawambia sawa. Kitui nawe walitoka aje. Kitui tulichukuliwa na matatu. Ika tuleta edago. Na mulipo wika edago. Dhudha wago kinye itura riri, kureri kana ngaragwiri ya mari nayo, digi ya mete kiriri ya maikare githaka matarumete kedo, na haha niho mwone kiriri ya bere magithieduka, na makigura migate tatu na iria. Ndiyo sasa aliniambia walinjifanya kama wanaenda na hiyo barabara, kuna barabara kubwa hapo wameona. Lakini wakaona wakienda na hiyo barabara, pia watafuatwa na watu ama wakutane na watu wengi. Wakajibinda sasa wakaingia kwa muto tena. Wakalala. Wakakula ile mikate yao walikuwa nayo wakamaliza. Kuri madhai ni madha adhita. Kuligana na aikari, Musharaf Abdala, ni asho kire guthie gwetha mai, akuwete shufa ithatu. Na aniho Dorcas Mudhoka, asha maniria nake. Kutukufanya kazi gani, kaniambia na leja ngamila. Na sasa za hiyo naenda wapi, nataka maji ya kunywa. Akawekewa maji ni kijana mwingine. Uroli wa maketi ya Mudhoka, ni atithegia wago shamania na Abdala Mudhenya. Masho kire guka guwa kiotu koshio, makigutha gutha murago. Na kumuhoya gia kurea, akiuga mone kaga maria nogu. Na mari na ngaragu. Sa wewe ni wewe ninaongea na yeye nilikuona huko kwa mtu akaniambia yeye ni mimi. Sababu anajua namjua akainima akainamisha nini uso yake. Ngaguja karibu na yeye. Ngamuliza ni wewe nilikuona. Akasema yeye ni mimi. Sasa mnataka nini? Akaniambia tena nataka maji ya kunywa ni mzee. Sikumsaidia, anasema ni mzee. Ngamwambia mimi siuzangi maji. Ngamwekea maji. Na makatoka makaenda hivi. Akiongerera ati thutha wa kumahunga mahurinea na maumite ku mamwirire ni arithia mahiu na megucereta itura riu kuhoya rutha metekirio marithirie mahiu maokuo. Thutha wa kuganira uhoro ni hwacokire gukurana ati mauma itoiria irethanwo nacio. Agikunyanira ndeto ino kuri maabitha forithi na hau hau mugururio wa gwethanwo nao ukiambiriria. Tulikuwa tunafikiria wameenda pande ya Angwani wa huko. Si tulitembea tuambui tukafuata nyayo sikapotea kwa barabara. Tukaona watu wameelekea pande hiyo. Tulienda mpaka Ngwani wa huko. Tukawatafuta tuwaone. Kumbe wamejifanya kama wanashika hii barabara ya Ngwani wa. Na wakapinduka tena. Wakakuja kwa boda yangu na hapa makuka tu boda ya makuka na tuwaambui. Wakaingia kwa msitu tena wakalala. Ugekia waka na roshine itura igimaniri ya kinyeiro nedomereri yate. Ito ishu ithatu shihithete kou. Na maafitha aforithi mama korera ire itura ria makuka makegeria gwetha ajira ya guthie Garissa umete Maralani. Ukere kanate Joseph Juma Odhiambo ona dagari ria kore makorererwo kumana na minogeri alinayo. Nare na shirigi giri kumi na magana matatu muhuko. Abakir na Abdala ni umageri ria guithara. No matia dhire haraya matanyite ito. Sasa huyo Musharaf ndio nimeweka bingu nikamweka hapo. Alapo nikapikia maofisa wangu, wakuche, wanasaidia hawa wengine, wametoroka. Na wakakucha, tukaingia kwa msitu, tukazingira watu. Gerifo Otera Inoro TV, jitaguo Jenga, Wabui.